Huyu Bi Maua, mashallah, mnamuona Bi Maua, huyu ni miongoni mwa watoto wetu ambao tunawapambania ili wapate furaha. Inshallah, sasa turejeshe tabasamu, tuwarejeshe matabasamu watoto wetu hawa, na inshallah Mwenyezi Mungu yeye ndiye atakayetulipa, Mwenyezi Mungu ndiye atakayewalipa katika kila lile ambalo mtakalokuwa mnalifanya. Yote hii sisi tunatafuta kheri kwa Allah subhanahu wa ta'ala.